A Labour Party chairperson, Professor Julia Ojiambo, and a former Fanyula MP, Dr. Paul Otuoma, have vowed to ensure that the repeat poll of the presidential election carried out in Busia County, despite calls by the opposition to boycott the polls in its strongholds. Addressing the press while on Jubilee Mashinani campaigns, the two warned members of the opposition against disrupting the polls in the area. Hii mambo inaendelea kwamba kunaweza kuwa na maandamano kuzuia uchaguzi. Mimi sioni vile unaweza kuzuia uchaguzi. Hii uchaguzi unless useme unataka kuleta fujo paka tukue na ile state of emergency, hiyo tu ndio mimi najua tunaweza kwa kukosa kuwa na uchaguzi. Lakini koti kuu ilisema kwamba tuwe na uchaguzi katika siku 60. Na sisi tunaendelea na kampeni yetu ya kuwa na uchaguzi katika hizo siku 60. Mimi unajua sana sana nimekuwa na muunga mheshimiwa Raila mkono katika zile sera za kisiasa, lakini wakati huu mimi na muunga mheshimiwa Uhuru Kenyatta Mwegai. Tunataka NASA wajue ya kwamba ikiwa wana candidate wa urais wamweke mbele na awe uwanjani kushuhudia kura ikipigwa na yeye apigiwe kura. Na ikiwa hawana na mjumbe wao labda hataki, basi ni heri tunawaomba wawachie wengine nafasi, kwa kuwa kushika taifa mateka sio neno la busara. Na vile tunaona wakiendelea, ni kutakia wa Kenya heri mbaya, na sisi tunatakia wa Kenya heri njema.